Napenda pia kutumia nafasi hii kuipongeza Azam Media Group tena na tena kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo na sanaa. Mnatukuza kwa kweli. Mnatukuza na tumekuwa kisawa sawa. Ingawa bado, lakini tunaomba msichoke. Endeleeni kutushika mkono ili wana michezo wetu na wasanii waweze kukua zaidi na zaidi na zaidi. Natambua kuwa mmekuwa kiwekeza kwa udhamini katika ligi kuu kama vyosema mtendaji mkuu toka mwaka 2013-14. Fedha nyingi sana zimewekezwa huko. Tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie tena kuwa serikali inatambua mchango huu mkubwa mnaoutoa katika sekta mlizoamua kuwekeza, na kwamba bado kuna wigo mpana mnaweza kuwekeza. Njoni serikalini tujadiliane na tuone jinsi tutakavyoweza kuwarahisishia ili muendelee kuwekeza katika maeneo mengine katika sekta hii. Kwa kuwa nimezungumzia mambo ya michezo hapa, sasa nitumie jukwaa hili hili kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri. Kingi kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea, na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye finali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye finali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa finali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya. Kuwapa moyo, kuwasemea vizuri ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha.